unaendelea kutazama Sema na Citizen, na mada kuu hii leo tunazungumzia kuhusu kubadilishwa kwa noti ambazo agizo hilo liweza kutangazwa na gavana wa benki kuu ya humu nchini, Central Bank, pamoja na Rais Uhuru Kenyatta siku ya Makadara na madaraka katika kaunti ya Nakuru. Na hii leo nataka kuzungumza tu na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kwale kuhusiana na swala lazima kubadilishwa kwa noti ya 1000, shilingi 500, 200, 100 na hata shilingi 50. Na kwa sasa najiunga na Cosmas Maina ambaye ni mshirikishi wa shirika la Tinswatch hapa Ukunda. Tumuulize maoni yake ni gani kuhusiana na swala lazima kubadilishwa kwa noti. Maoni yako ni gani? Maoni yangu kusema kweli ni kwamba naunga mkono mjadala huu ya kwamba noti zilifaa zibadilishwe. Mada kuu ikiwa ni kwa sababu ya kuweza kuhakikisha kwamba pesa ambazo labda zimebanwa ama zimefichwa ziweze kutoka, ziweze kutolewa, ziweze kurudi kwa uchumi, na pia wale ambao wamefanya ulagai wa kuiba pesa na labda kuzificha hazitembei kwenye nchi, hazitumiki kwenye economy, ziweze kutoka na ziweze kutumiwa na kupatia vijana wetu makazi, kuwasaidia vijana waweze kupata kujikimu kimaisha. Kwa hivyo wewe unafikiria kwamba kubadilishwa kwa hizo noti na serikali kutakabili ipasavyo ufisadi? Ufisadi kusema kweli ni mwingi kwenye nchi yetu, lakini hiyo ni njia moja mwafaka ambayo imetumika na ni njia ya werevu mwingi, kwa sababu watu wengi ambao wanafanya ufisadi kwa pesa wanazisafisha kwa njia mbalimbali, na lazima wawe hawajazieka kwenye benki zetu. Kwa hivyo sisi tungependa pesa ziwekwe kwenye benki na watu waweze kufanya kazi yao wakijua kwamba vizazi zijazo waweze kujua kwamba ni katika hali ya kuchoka na kutafuta mtu kupata pesa rasmi vizuri akaziweka kwenye benki zikazalisha ili akaweza kutajirika. Sana Maina. Huyo yes, ni Maina, acha nijiunge na mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kwale, Zulea Hasani, atueleze je, maoni yake ni gani, anaunga mkono ama anapinga? Unaunga mkono kubadilishwa kwa hizi noti? Naam, naunga sana mkono kubadilishwa kwa hizi noti, na nataka kumpongeza rais wetu Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wetu wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Odinga kwa kuja na mawazo kama hayo ya kuweza njia mwafaka kuweza kupigania hivi vita vya ufisadi katika nchi yetu. Na hizi pesa kuna watu wengi ambao hawawezi kuziweka benki wakiwa wameiba, pengine wanaweza kuzitoa katika akaunti tofauti tofauti hususan za pesa za umma, lakini hawawezi kuziweka katika akaunti zao benki kwa sababu wataulizwa ama itafahamika, wewe wafanya biashara fulani, mshahara wako ni kiasi fulani, mbona una mapesa mengi? Ndio wengi huwa wanazitoa, wanaziweka zikiwa cash ndani ya mijengo, ndani ya manyumba yao, ama wanazificha sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo kufanya hivi miezi mitatu iwe 1000 hii ya sasa itakuwa haitumiki tena ni jambo la busara, kwa sababu sasa wengi watapatikana. Na ingekuwa vizuri zaidi pengine, kwa sababu ni pesa ambayo inaweza kusaidia, inaweza kurudisha. Unajua kuna mambo ya asset recovery, mtu akipatikana anafanya ufisadi mali yake huwa inashikwa, inarudi kwa serikali. Lakini sasa pia vile hawazitoi kwa njia ambazo zitaweza kupatikana, pia hivi sasa wao wakipata ile hasara wasiweze kuzitumia, pia itakuwa ni vizuri zaidi. Swali, kuna wale ile sura ambao kuna ile pale KICC, kuna ile tunaita kwamba ni sijui nitakitaja kinyago ama nini, ya rais wa kwanza, rais Jomo, sanamu ya Jomo Kenyatta, watu wameipinga, wasema haifai kuwepo. Maoni yako ni gani? Maoni yangu ni ningependa kujua kwa mfano kwa nini Central Bank wameamua kuweka, kwa sababu utaona pale wameweka jengo la KICC ambalo hilo jengo ni wajua ni kama watu ndio wanaelewa ni Nairobi, ni jengo la kuonesha kuashiria kwa hii ni Kenya. Na pengine ile sanamu la mzee Jomo Kenyatta pia wameweka kwa sababu hiyo hiyo, kwa sababu hiyo ni kwa Kiingereza ni yaitwa mausoleum, iko pale bungeni. Kwa hivyo hiyo tena pia ni sanamu ambalo linaashiria hapa ni nchini Kenya. Kwa hivyo ningependa kujua maoni yao, lakini kama ni sura hairuhusiwi, na vile ninavyoona zile noti za sasa kwa huku mbele, ile sura ya mbele ni vile vile tulivyokubaliana, na ile ni tuseme ni statue. Kwa hivyo yategemea nia yao ilikuwa kwa nini, ndo maoni yangu, lakini kama ni sura kuko haitakikani kwenye katiba. Kifupi tumalize, wanasema wengine wanasema kubadilishwa kwa hizi noti pengine kutaleta mfumuko wa bei ya bidhaa nchini, maoni yako ni gani?
sidhani kama kutakuwa na, kwa sababu nchi zingine wanafanya, ni jambo lishafanya. Pia hapa nchini tushabadilisha noti, si mara ya kwanza. Hizi 500 kuko hakuna, 1000 kuko hakuna, zikaingia na hakukuwa na shida yoyote. Kwa hivyo hatuoni kama kutakuwa na shida yote. Uzuri ni kuwa wale ambao wameficha mali nyingi ya umma cash ndo watapata shida sana na watakuwa wanababaika. Asante sana. Wewe ni mwakilishi wa kina mama kaunti ya Kwale, Zulia Hassan, anasema kwamba anaunga mkono swala zima la kubadilishwa kwa noti ambalo agizo liweza kutolewa na Rais Uhuru Kenyatta siku ya makadara, ya kwamba basi kubadili ni madaraka. Madaraka, nimezoea makadara huku iko huku Kwale, kwamba itakabili ufisadi ipasavyo. Na sasa tuelekee katika kaunti, tuende katika eneo la Kitale ambapo mwanahabari wetu mwenza Collins Shitebaya tueleze zaidi. Je, wakazi katika eneo hilo wanaunga mkono kubadilishwa kwa noti 1000 na hizo zingine ama hawataki? Asante Nikki, kutoka katika eneo la Kwale katika kaunti ya Trans Nzoia, kuna baadhi ya wakazi ambao wanaunga mkono na pia wakazi wengine wanapinga hatua hiyo. Wale ambao wanapinga, wanapinga na vigezo kwamba lazima serikali imalize swala la ufisadi, kwani huenda noti mpya zikatolewa na pia wale ambao wanazificha noti hizo wakachukua hizi mpya na wakaenda wakazificha. Na wale wanaunga mkono wanasema kwamba itasaidia pakubwa kupunguza ufisadi katika taifa hili. Lakini haya sio maneno yangu, ni maneno ya wakazi hapa ambapo tulikuwa tutajadiliana nao. Master, hebu yes, wewe unapinga kwa sababu gani? Mwanzo kwa majina naitwa Joseph Master. Mimi napinga noti mpya kwa sababu ile intention ambayo serikali imeleta hii noti mpya ni tofauti na vile wanasema. Sioni kama itasaidia kupigana na ufisadi. Na kuna Wakenya wengi ambao wana biashara wakubwa wakubwa ambao watakuwa affected na hii noti mpya, because wengi wataanza kuulizwa, hebu explain umetoa wapi hii pesa. Na pia Wakenya wengi wamekuwa na attitude kwamba anybody mwenye ana pesa mingi ameiba. Sasa zingine hatuamini kama mtu anaweza kuwa na pesa mingi kwa kufanya biashara. Na unaona kwamba kuna watu fulani wanakuwa targeted katika hii mambo ya kuleta noti mpya. Kwa hivyo mimi naona ni sio njia mzuri. Serikali ingetumia njia zingine kuongeza vita dhidi ya ufisadi ambayo imekithiri sana katika Kenya hii. Lakini kuleta noti mpya itasaidia kidogo sana, sio kwa kiwango kikubwa. Naam. Yeah. Na wewe Lucy, unaunga mkono ama unapinga? Mimi pia napinga uvumbuzi wa noti mpya kwa sababu siamini kwamba kuna mikakati ya kutosha kupigana na ufisadi. Naona kama kuna serikali wanatafuta tu kutuchezea, na pia kuna maana fiche ya noti mpya kwa sababu kama hizi mzee zimekuwa na shida sisi katika utendakazi wetu na ufanyi biashara. Kwa nini tuletee noti mpya wakati noti mzee imekuwa na shida haipatikani? Unless kuna vile wanaenda kufanya noti mpya iwe available kwa urahisi, but sioni maana ya noti mpya. Watusaidie, na pia fake money is around, it's in circulation. If we have not perfected the old note na wananchi hawajahamasishwa kuhusu noti mzee kulingana na bado wanadanganywa, kwa nini tulete noti mpya tuendelee pia kuhadaiwa? Kwa mwananchi sidhani kama itakuwa sawa. Kairu. Kwa majina mimi naitwa kwanza Steven Kairu. Mimi naunga mkono. Lakini wacha hii isikuwe ni siasa, ama isikuwe ni kwamba njia ya kutaka few individual. Wacha kama ni pesa mpya, wacha ikuwe ni kwamba inaenda kusaidia wananchi wote. Watu ambao wako na pesa kwa nyumba waweze kutoa pesa walete kwa bank ili pesa iweze kuzunguka. Lakini sikuwe kwamba tunaleta pesa mpya kutarget few individual kwa kisiasa. Tuko na watu wana biashara, wako na pesa. So isikuwe tu tunatarget few individual kwamba watoe pesa kwa nyumba ili iweze kushikwa. So wacha isikuwe siasa. Wacha ikuwe ni kwamba kitu ambacho inafanya kusaidia wananchi wote. Thank you so much. Wewe unasema unaunga. Je, kuna baadhi ya wabunge ambao wanasema wanapinga hatua ya kuwekwa kwa ile sanamu ya mzee Jomo Kenyatta nyuma ya noti? Wewe pia unaunga mkono swala hilo? Tukifuata katiba, katiba imesema vizuri sana kwamba wasiweke sanamu ama picha ya binadamu. So kama tunafuata katiba, hiyo picha itakuwa itolewe. Ifuate vile katiba inasema. Wacha tufanye vile katiba inasema. Tusifanye vitu kuenda na kwamba huyu ni mtu mkubwa ama huyu ni mdogo. Tufuate katiba. Kama katiba inasema itolewe, itolewe, waeke vitu ambayo inafaa. Okay.
Sawa, wacha nimpatie huyu wa mwisho, naona alikuwa anatamani kutoa maoni yake. Dakika moja tu kwa sababu ya muda. Asante. Kwa majina ni Ojambo AOPs, chairman wa Trans Nzoia Youth Living Disability. Langu ni kusema kuhusiana mambo ya pesa ni kwamba hii mambo ya pesa ilikuwa ni mambo ya katiba, na katiba inafaa ifuatwe kulingana na umtata. Ndiye ndiye alienda akaweza kukumbusha kwamba koti ya kwamba tunafaa tukue na pesa iweze kubadilishwa. Pili, ningeweza kusema ya kwamba watu kama Waarabu wale wenye wanaamini kwa Uislamu, wao huwa wanaweka pesa zao kwa sefu. Tutasemaje kama pesa zote zinafaa zibadilishwe na wapeane wakati wa kubadilisha? Tunatakana hizo pesa zibadilishwe kwa taratibu polepole. Na sioni haja ya watu kama wanasiasa kupoliticize hii jambo la mambo na pesa. Kwa maana niko naona ya kwamba ni kama wametarget watu kadhaa wenye ndio sababu wanapoliticize hii mambo. Hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, ambao kuna wale ambao wanapinga swala la kuwepo kwa noti mpya na pia kuna wale ambao wanaunga mkono. Mimi niko na noti zangu hapa za zamani, lakini sijeweza kuzitoa kwa sababu mimi naamini kwamba huwa zinanipatia bahati ya kuniletea pesa. Yangu siwezi kuitoa hivi karibuni kwa sababu wanasema inaniletea bahati. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai. Kwako ni Mrotabu pale studioni. Shitiabai, wanauliza hapa studio zako ni ngapi, sema ukweli. Lakini kama ni moja. Nimrod zangu. Zangu ni shilingi 1500. Zangu ni shilingi 1500, lakini babu yangu alikuwa ananielezea hapo zamani. Naam. Anasema lazima ukuwe na pesa kwa wallet. Naam. Ndiposa inavuruta zile pesa zingine. Sasa hii yangu nikitoa mimi naona ni kama itani sawa. Ikiwa utabadilisha itanipatia bahati, na pia kulingana na ile sheria. Angalau ikiwa utabadilisha bakisha moja iwe kama historia, utafundisha watoto na wajukuu pia waweze kukumbuka kwamba tulikuwa na noti za aina hiyo siku zilizotangulia. Asante sana Colin Shitiabai, na pia vile vile awali Nicky Gitonga kutoka kaunti ya Kwale. Nafikiri nimkaribishe katika studio zetu bwana Mark Bichachi. Karibu. Maswali mengi nilikuwa nimembwagia bwana Bob Ndubi, mtaalamu wetu wa masuala ya kiuchumi hii leo. Sijui maoni yako ni yapi baada ya kusikiza taarifa haswa ya jana ya gavana Patrick Njoroge. Ni ishara kwamba mbali tu na kufanya desturi ya kubadilisha noti ambayo kawaida ni desturi, lakini wamelenga sana shilingi 1000 kutoa makataa. Na hisia ni kwamba zipo pesa, zipo noti ambazo kwanza ni bandia, pili ni kwamba ulanguzi mkubwa umeendelezwa huko nchini. Je, hii ni njia ama ndio mfumo pekee yake sasa kukabiliana na ufisadi? Manake njia zingine inaonekana kwamba zimetushinda. Sivyo, nadhani kwamba tukumbuke vita vyovyote vile lazima viwe na miradi tofauti ili kuweza kushinda hiyo vita. Na nadhani si ati kwamba zile zingine zimeshindwa, ni kwamba wanaongezea. Na tukumbuke wamekuwa na taratibu fulani. Walianza na mabenki, wakasema nyinyi wana benki ndio maana mnapeana pesa bila kuangalia pesa zimetoka wapi. Ndio maana mtu anatoka hela na hela milioni 300 kwa gunia akasema kapeleka kwake. Kwa hiyo serikali cha kwanza ilichofanya ni kufunga zile njia na mbinu ambazo watu walikuwa wanatumia ili kufuja hela kutoka kwa serikali. Cha pili, wakahakikisha kwamba sasa hivi ukienda kwenye banki yako uwe na umepewa cheki fulani imeandikwa mpe 900 Nimrod mtu fulani, utaulizwa hii ulifanyia nini, ni nini umeuza, tuambie kabla tukachukua tuchukue hii cheki yako tuiweke kwenye benki. Hiyo imelazimisha watu wale ambao wako na hela kwenye nyumba wakafikiria sana, wakasema tupeleka wapi hela zetu. Na ukumbuke ukienda pale kwa forex utaulizwa yale maswali. Na ukienda kwenye M-Pesa, basi ukiwa na milioni 300 ni 70,000 ngapi utatuma, kwa sababu kuna kikomo kwenye M-Pesa. Kwa hiyo itawalazimu warudi katika mfumo ambao ni halali, ambao ni wa benki. Na kwa hiyo kwa muda huu ni kuongeza ile the next step katika vita dhidi ya ufisadi. Hiyo ni kuhakikisha kwamba wale ambao wana hela wazirudishe kwenye benki. Ambapo inaleta mambo mawili. Cha kwanza ni kuleta pesa kwenye circulation, yani kwenye matumizi, ili mtu fulani atasema basi nimenunua kitu fulani nimerudisha kwenye benki na itafanyiwa biashara. Na cha pili ni kuongeza ile nafasi ya serikali ya kuchukua ushuru, kwa sababu hela hizi sasa hivi inavyokaa kwenye mattress kwenye nyumba haitoi ushuru yoyote.
Kuna watu ambao wanahoji kwamba ujanja pengine bado utaendelea. Nimemhoji bwana Ndubi na akaniambia kwamba kwa kweli zipo njia nyingi ambazo mtu anaweza kurudisha hizi pesa katika soko na sio benki peke yake. Pengine kuna mmoja akatumia njia mbadala akazirudisha kwenye soko na hali kadhalika. Umezungumzia masharti ambayo wana benki wamepewa. Lakini tunafahamu kwamba pale pia tuna binadamu na kuna wajanja ambao wengine wamejanjaruka na hali kadhalika. Je, unahisi kuna uwezekano kwamba watu ambao wana mabilioni ya pesa, mamilioni ya pesa ambao wameficha nyumbani kwao, iwe ni katika makasha na kadhalika, kwamba ataweza kuingia katika benki leo, kufanya urafiki na mtu ambaye ni mfanyikazi wa benki na kuweza kumuondolea dhiki ya kujieleza kwa undani sana zile pesa alizipata wapi. Maana ni urafiki tu, ni kubadilishana tu kiwango kidogo cha pesa ili zangu ziingie benki na tatizo liondoke. Mambo ni mawili hapa. Kuna jambo la kwanza kuwashika wale ambao ni wafisadi na wakora ambao wamepora Kenya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kurudisha zile hela ambazo hazifanyi kokote katika nchi yetu, zirudishwe ili ziweze kutumika. Na jambo ya jambo la kurudisha hizi hela katika nchi yetu, katika circulation inaitwa kwa kimombo, ni jambo ambalo linafaa sana, kwa sababu jambo hilo litaongezea watu kazi, cha kwanza. Ya pili, itaongezea watu nafasi ya kufanya biashara. Ya tatu, hata kama inaekwa kwenye benki na ikae pale, basi ile benki itaweza kupeana mikopo, itaweza kufanya biashara zingine, na utaona basi ekonomi yetu ikikua. So kwa hiyo si lazima kwamba wale watu wawe ni wakushikwa. Hivyo basi tulichelea wapi kama nchi? Na bwana Ndubi pia anaweza kuongezea, kama nilivyomuuliza hapo awali, ni kwamba kama si lazima mtu kuhifadhi pesa katika nyumba yake, lakini anahitaji kuziweka katika benki ili ziwe sokoni na ziweze kutumika. Ikiwa kama si lazima, kwa nini tulichelewa sasa hivi ndio tunachukua hii hatua ambayo kwanza sasa itamlazimisha mtu kuwa na akaunti na kuweza kutumia benki ama taasisi yote ya kifedha kuweza kufanya ubadilishanaji wa fedha na kadhalika? Kwa nini ilikuwa si lazima na sasa tumegeukia kuionyesha ni lazima? Maana kama ingekuwa ni lazima, pengine hatungeona kukithiri kwa ufisadi kwa kiwango hiki ama ulanguzi wa fedha ukiendelea, haswa ikikumbukwa kwamba utakuta zile pesa bandia saa nyingine zingine zimejikuta katika benki. Nafikiria bwana Nimrod kwamba saa zingine zile hatua huwa tunachukua kibinafsi na kama serikali huwa tumefika mahali ni lazima tuchukue. Tuko katika ile wakati kwa kihistoria na tumefika mahali kuna hizo pesa za ufisadi, kuna pesa bandia, kuna za ulanguzi. Imefika mahali hivi kwamba tusipofanya chochote kutakuwa na shida. Lakini pia tukumbuke kwamba ili ni swala la kikatiba. Ukiangalia katiba mpya mwaka 2010 tulisema kwamba yale yangefanyika tungebadilisha hela. Ndio unaona hii mambo ya kusema picha ya mtu na nini na nini iko kwa katiba tayari. Sasa katika ule mpangilio ilikuwa ni lazima hizi hela tubadilishe, sio jambo geni, sio jambo geni. Lakini imefika kwamba ukiangalia mwaka uliopita, nafikiria mwaka uliopita na mwaka huu tumekuwa na mambo mingi sana ya pesa bandia. Hivi miezi mbili tatu iliyopita, nafikiria katika benki moja kuna watu fulani walishikwa na pesa bandia kiasi ya mabilioni. Sasa ukiwa wewe ni kama gavana wa Central Bank unaangalia hii, ukweli hakuna pesa ile circulation ya pesa kuna. Lakini pia unajua ile pesa imekuwa printed na Central Bank, pesa iko huko nje. Sasa umeelewa kwamba pesa mikononi mwa watu, kuna hiyo mambo ya ufisadi, ni lazima jambo fulani lifanywe. Na nafikiria serikali ndio hiyo inafanya saa hizi, hilo jambo la kusema lazima tumalize hii ndio pesa irudi kwa economy. Naam. Bwana Mark Bichachi, kisa hiki ambacho alizungumzia bwana Ndubi ni kisa ambacho bado kinaendelea uchunguzi wake, lakini tunakifahamu. Ilikuwa ni desturi ya watu binafsi, watu wenye nafsi zao, wenye nafasi zao, wenye hela zao kuweza kuhifadhi pesa kiwango fulani, pengine hata wasieleze thamani yake. Lakini juzi nimehudhuria mkutano mmoja na nikasikiza wakuu wa benki fulani ambayo siwezi kuitaja jina kwa sasa, kwamba wameamua kwamba nafasi kama ile ambayo ilikuwa zamani kwamba mtu anaweza kudeposit pesa ama
vitu vya thamani na kadhalika, ni shughuli ambayo wameiachisha sasa kufuatia kisa hicho. Sasa sijui kama ni hatua ambayo pengine pia itakuwa bora katika kumaliza ufisadi wa aina hii, manake sasa hivi kuna tofauti gani ya mimi kusema kwamba na pengine milioni 500 nyumbani nataka kuzipeleka benki, lakini sizihifadhi kwenye akaunti, nizihifadhi kama mali yenye thamani katika benki. Je, ni hatua ambayo inaweza kuifanya sasa hivi ama ni hatua ambazo benki zingekuwa zimelinda toka kitambo kwamba tujilinde na ufisadi wa aina hii? Tukumbuke jambo ambalo rais alisema na ni ukweli, ni kwamba ufisadi Kenya hii haiwezekani bila benki, kwa sababu ile system ya IFMIS inalazimisha hela zinatoka kwenye account fulani inaenda kwenye account fulani ili iweze. Kwa hivyo benki zipo katikati ya vita dhidi ya ufisadi. Na hapo awali kulikuwa na shimo nyingi sana za mpito na njia za mkato ambazo watu walikuwa wakizitumia. Moja ilikuwa ile inaitwa safety deposit, ambapo unachukua jambo lolote, kitu chochote, unakiweka kwenye banku ukisema basi niwekee hizi hela ama mambo fulani. So ni lazima kwamba mabenki yangebadilika, na wale ambao ni wenye mabenki kufikiria tena na kusema kwamba tutaendelea kusaidia wafisadi kupora nchi yetu au la. Na tukumbuke pia kuna sehemu tatu za kupigania ufisadi. Cha kwanza stage ya kwanza ni ile ambayo unapinga, unazuia uporaji. Ya pili ni ile uporaji umetendeka, unajaribu kuisimamisha. Ya tatu ni kuhakikisha kwamba yule ambaye amepora hawezi tumia hela zake. Uelewa? Kwa sababu amechukua hela nyingi sana, hawezi akaenda akanunua nyumba na shilingi milioni 3, kwa sababu yule ambaye anamuuzia nyumba akienda kwenye benki ataulizwa hela hizi umetoka wapi? Umetoa wapi? So kwa hiyo mfumo wote wa benki ilikuwa ni lazima ubadilike, na wale ambao wanafanya kazi kwenye benki washikwe kama vile Family Bank ilipotozwa faini, wakuambiwa kwamba yale ambayo mliyotenda si sawa, na sisi hatutashika tu mtu mmoja peke yake, banki nzima basi tutaipa faini. Bwana Ndubi, sijui masharti zaidi waliopewa taasisi za kifedha ama benki sasa kuhusiana na hatua hii, maana kila mmoja anatazamia kwamba utakapokuwa unarudisha pesa hizi maswali yatakuwa mengi, na itachukua muda gani kuweza kujieleza ili uweze kurudisha fedha hizi, tukichukulia kwamba pengine watakuwa ni Wakenya wengi, kwa hivyo ni shughuli ambayo itachukua muda mrefu ama pengine hata muda mfupi. Lakini cha mno ni kwamba kuna wale ambao pengine watapatikana na hatia kwamba kwanza ni pesa bandia ama amefanya ulanguzi wa muda mrefu. Sasa je, inatosha tu kwamba zile pesa zitashikwa? Maana hatujaelezwa nini kitakachofanyika, hatua gani itachukuliwa ikiwa mtu ameleta hela leo? Kwanza zitajulikana vipi ni bandia, zitajulikana vipi ni za ufisadi, zitajulikana vipi ni za ulanguzi, halafu pia yule aliyezirudisha atakuwa ni mtu wa aina gani? Atakuwa anachukuliwa kama mshukiwa? Manake ni swala ambalo pengine bado halijaelezwa kwa undani zaidi. Na kama benki ina uhalali wote wa kusema kwamba fulani ametuletea pesa fulani ambazo tunahisi kwamba si pesa halali, mtamchukulia hatua? Okay, asante Nimrod. Kwanza kisheria pesa bandia ni kuvunja sheria. Huyo ni mtu wa kushikwa na kuwekwa ndani. Hiyo si hata maswala kujadili. Lakini tuseme kuna ule amepata pesa ya ufisadi, pesa ya ulanguzi, hiyo ni tofauti na pesa bandia. Tukumbuke kwamba, na ukisikiza vile Maka amesema, katika kupigana na ufisadi kuna ile hatua ya tatu, ule mwenye amepora tayari asitumie hiyo pesa. Sasa mtu akirudisha pesa, basi ile maswali, tuko katika ule wakati kwamba lazima tujiulize maswali hivi kwamba kama inji tupatiane ule muda wa msamaha, ama tuseme kama umerudisha pesa fulani na ime, na msamaha itakuwa kama ni noti halali, pesa halali, mtu amezipata kwa njia halali, lakini mradi tu hakutaka kuziweka benki. Yes. Lakini hiyo pia itakuwa ni ngumu sana kwa vile, kwa mfano umeuza shamba, sioni itakuwa ni sababu gani msara, sababu gani itakufanya uuze shamba lako upeleke nyumba pesa ukakae nazo nyumbani na. Kwa vile ni utakuwa maisha yako pia ya utakuwa na yes. Sasa itakuwa basi katika ule wakati wa kurudisha pesa itakuwa lazima mabenki ikue imepatiwa ile criteria, tuseme ndio wajue kama umeleta milioni 100, hii milioni 100 ulipataje? Kama ni pesa iliibiwa mahali fulani, na kwa muda gani? Na kwa muda gani?
ingawa muda naona itakuwa ngumu kidogo kwa vile ndio tujue kama pesa ni pesa liibiwa, tuseme kwa mfano tutumia NYS ndio kulikuwa na mambo mengi. Ni pesa ilitoka NYS. Itakuwa ni jambo la busara basi kama serikali kuona Nimrod hii pesa yake ya 100 million alikuwa ameitoa NYS, wacha hii pesa ikarudishwe mahali ilitoka. So itakuwa imerudi kwa economy, haujaenda korokoroni, lakini pesa imerudishwa mahali ilitoka. Bwana Mark Bichachi, nafikiri ni swala ambalo mbali na Wakenya kulizungumzia sana sana, limevutia hisia tofauti kutoka kwa wanasiasa. Je, inashangaza kwamba wanasiasa ndio watakuwa mstari wa mbele aidha kuunga mkono au kupinga? Na kwa maoni yako, kwa mtazamo wako, kwa fikra zao, huwa hisia zao ni zipi wakati kama huu ambapo tunazungumzia masuala ya ubadhirifu wa fedha, wizi na kadhalika? Ikizingatiwa kwamba kuna baadhi ya hata magavana ambao katika kaunti zao sasa hivi ama nyumbani unasikia kwamba wamepatikana na hela na ni hela si chache, pesa nyingi tu. Kweli. Na wanasiasa na ufisadi Kenya hii wameshikana kama mapacha. Sidhani kwamba kumekuwa na kesi yoyote ya ufisadi ambayo ni kubwa ambayo ukakosa mwanasiasa pale. Kwa hivyo wale ambao wanaathirika zaidi ni wanasiasa. Ni wanasiasa wa sasa hivi na wanasiasa wa kitambo. Na wale wanasiasa basi shida yao ni kubwa ni kwamba kwanza magavana inasemekana kwamba kwa sababu kuna ile pesa za parking, wengine wametoa zile digital systems wakaleta manual, yani unaandikiwa risiti ili hela zichukuliwe sokoni, ni hela wanachukua. Kwa hivyo hizo hela wakichukua, wamepatikana wangapi kwenye magari juzi wakiwa na milioni 20 za siku moja ambazo zimechukuliwa? Na ukumbuke kwamba hizi hela takriban nusu yake haziingii kwenye consolidated account ya serikali, kumaanisha kuna magavana wengi na wale ambao wanafanya kazi kwenye makaunti ambao wanachukua hela hizo na wamekuwa kizificha kwa namna ya hela, manoti na manoti ya hela ambayo yamezieka kwa nyumba. Kwa hivyo wale ndio wanaoathirika zaidi. Wale ambao walikuwa ni inspector wa market, yule ambaye ni governor, yule ambaye alikuwa mkuu wa polisi ambaye alikuwa na kateli ama polisi ya kuleta hela, wale ndio wanaumwa zaidi. Na kwa kuumwa huko ndio inamaanisha wataanza kuleta mambo ya hiyo picha ya statue ya Kenyatta basi haifai, notice haikuja muda ambao unafaa, vitu vidogo vidogo ambavyo wanajaribu kujitetea navyo wakisema ya kuchelewesha tu. Naam. Mark Bichachi na Bwana Ndubi, tunakwenda mapumzikoni tu kidogo tu, lakini tarejea hivi punde tukiangazia masuala mengi tu kuhusiana na noti hizi mpya na hatua za kupigwa tukienda mbele, kama ni vita dhidi ya ufisadi vitaweza kumalizika kupitia njia hii ama ni moja tu ya mfumo ambao inaweza kutumika. Unaweza kutumia maswali yako pia na maoni yako kuhusiana na swala hili zima tu la kuwepo kwa noti mpya za pesa ambazo zimeanza kusambazwa humu nchini. Sio doko ya politiki.